Kumeza Gainga. Sasa tuko hapa na special guest. Huyu mama, yeye ndio woman representative wa Bungoma. Na yeye anaitwa mama Roselina Atwoli. Lakini yako kwa Kenya Kwanza. Wamama hai. Wamama hai. Vijana hai. Leo ni siku ya maana sana. Kwa maana Western Province. Mara ya kwanza tumepewa mama kama deputy governor. Na mimi naomba kwamba Bungoma wafanye hivyo, Busia ifanye hivyo, hata Trans Nzoia ifanye hivyo. Tupate women, kama mama governor, deputy governor. Sisi tunajua wamama, ninataka kuambia wamama wa Kakamega. Whether wako wapi ama wapi, tupigie ndugu yangu Malala na mama Beatrice. Kwa sababu huyo mama ndiye ataelewa shida ya wamama. Na tena nataka kuomba hivi wamama, tusikue adui ya sisi wenyewe. Mabwana wanatuleta kwa boma, tunapigana. Tuungane tukue kitu kimoja na tukue na nguvu. Tusupport huyu mama, amekuja kama deputy woman representative. Asanteni sana. Sasa nataka tuende kwa bedroom yangu kule Matungu. Huko ndio mimi na lala jioni.